kwanza baba siku hii baba tulia anza jua ilivyokuwa na azama bwana useme na watu wako kupitia kinywa changu nitumie kama chombo chako watu hawa waliofika katika eneo hili bwana wanayo baba mahitaji tofauti tofauti kuna wale ambayo baba adui shetani amewaonea bwana na kuonea ndugu zao kuna wengine ambao baba wametiwa katika baba vifungo na magereza ya kiibilisi lakini bwana jioni ya leo neno lako lipitapo bwana neno liwahuishe neno liwaumbe tena upya neno liwatoe katika vifungo hivyo na magereza ya kishetani neno liondoe baba la ana zote neno liondoe kila uchawi ufanyika kinyume nao neno liwaumbe tena upya maana mwanzo palikuwepo neno nao neno alikuwa kwa Mungu neno alikuwa ni Mungu na katika neno vyote vilifanyika katika neno jioni ya leo baba kila mmoja aliyepo katika eneo hili ama anayetufuatilia kutoka mahala popote duniani neno limuumbe tena upya nami nisiseme aliyo kwangu bwana bali useme aliyo kwako kupitia kinywa changu maana chombo si bora kuliko kilichobebwa ndani ya chombo basi baba wa rehema mimi kama chombo nimebeba neno lako neno hilo baba lipite na kutenda kazi katika jina la neno na mtu mmoja aseme amen. Basi ni jioni nyingine na tayari tumeaga siku ya Jumatano na tumeanza siku ya Alhamisi. Siku inaanza jua inapozama. Unaposoma Biblia kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mstari wa 3 ukiendelea utaona ya kuwa ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili mpaka ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya sita maana yake siku inaanza siku unapoanza jua inapozama unaaga siku hiyo na unaanza siku inayofuata na hii ikuonyesha kuwa siku inaanza usiku ndio maana ukitengeneza vizuri usiku basi mchana unayefuata unakuwa imekaa vizuri sana lakini watu wengi udhani ya kuwa siku huanza saa 6 ama asubuhi ndio maana mara nyingi sana utaona watu wengi sana na imani zingine ya kuwa jua inazama wakiwa wapi wakiwa mbele za Mungu wao wakiwa mbele za ibada zao lakini watu wa Mungu je watu wa Mungu wanao Biblia inayesema kabisa ya kuwa jioni asubuhi siku ya kwanza hadi siku ya sita lakini hawazingatii mambo haya. Mungu afungue macho ya moyo wako ili uweze kuyaelewa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa watakatifu wa Bwana, nitagusia kwa ufupi jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu. Tuliona ya kuwa Mungu ni muumbaji. Lakini yeye ni mtawala. Ni mtawala namna gani? Bila shaka unaposoma Biblia. Biblia inaanza kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu na giza ikatulia juu ya kilindi cha uso wa maji. Roho wa Bwana akitulia juu ya maji. Hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa kwenye Biblia. Mwanzo sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Lakini sasa, tunaona ya kuwa Biblia inaanza kwa kutuambia kuwa katika mwanzo, Mungu aliumba dunia. Lakini, ina maana katika mwanzo Mungu aliumba dunia. Ina maana kabla ya mwanzo, Mungu alifanya nini? Mungu alikuwepo. Kabla ya mwanzo shetani nayo alikuwepo kabla ya mwanzo na sisi tulikuwepo kwenye ulimwengu gani tulikuwepo ndani ya Mungu maana Mungu alipomfanya mwanadamu alifulizia pumzi yake naye mwanadamu akafanyika kuwa nafsi hai maana yake tumetoka kwa Mungu sisi ni pumzi ya Mungu sema mimi ni pumzi ya Mungu mimi ni pumzi ya Mungu maana Mungu ana Mungu
alitua katika mavumbi, akanifanya mimi, akanipulizia pumzi yake, nikawa nafsi hai. Mimi ni pumzi ya Mungu, pumzi ya shetani, na wakala wake iondolewe kupitia pumzi ya Mungu. Magonjwa yote, mabaya yote, laana zote, nuksi zote, ni pumzi ya Ibilisi. Ninakataa kuwa pumzi ya Ibilisi. Ninarudi na kuwa pumzi ya Mungu katika jina la Mungu. Yaseme amen. Ona sasa ya kuwa magonjwa ni pumzi ya shetani, mabaya ni pumzi ya shetani, balaa, laana na nuksi ni pumzi ya shetani. Na maana aha, shetani anaangaika na kututoa sisi kuwa pumzi ya Mungu na kutufanya kuwa pumzi yake. Pumzi ya Mungu mema yote kwenye maisha yako. Ukiwa na afya njema, akili nzuri, unafanya kazi, unafanikiwa, ina maana yote hayo yanajumuisha nini? Pumzi ya Mungu. Lakini mabaya yote yanajumuisha pumzi ya nani? Ya Ibilisi. Wewe uliyekuja katika eneo hili ukiwa na umbu, unaumwa, ninaondoa pumzi ya Ibilisi na ikaribisha pumzi ya Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Pokea pumzi ya Mungu na uwe nafsi hai kwa jina la Yesu. Amen. Ule chakula chako na kushiba na kunywa maji na kiu kukata, ulale na kuamka umefanyiwa operation na Mungu na umefanyika kuwa pumzi ya Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tunaona ya kuwa Mungu hapo mwanzo aliumba dunia. Lakini kwa nini Mungu aumbe dunia? Unaposoma Biblia, kuna maswali ambayo unahitaji kujiuliza. Ukijiuliza maswali hayo uyapati tu kutoka kwa kitabu cha Mungu. Maswali hayo unayapata kutokea kwenye Biblia. Ndio maana Biblia ni neno la Mungu. Kama ni neno la Mungu, maana yake Biblia inaweza ikajitafsiri yenyewe. Ni Mungu mwenyewe anayeweza kujidhihirisha kwetu kupitia maelezo ya kina. Sasa tunapoona kwa Mungu aliumba dunia. Umeona mpaka usome kuanzia mstari wa kwanza sura ya kwanza wa kitabu cha Mwanzo mpaka ufike mstari wa 26. Ina maana mstari wa 26 na 27 hapo ndipo unapopata lengo mama ya nini? Ya uumbaji. Ina maana kuanzia uumbaji wa siku ya kwanza Mungu anaumba nuru. Anaiona nuru imekaa vizuri, anatenganisha nuru na giza, maana giza ni kinyume cha nuru, lakini giza ilikuwa kabla ya uumbaji. Giza ni mfano wa ufalme wa giza. Maana yake kabla ya mwanzo, maana yake shetani alikuwepo. So point hiyo imetosha kabisa kukuweka nini? Imetosha kabisa kukufanya umshinde shetani. Maana kabla ya mwanzo Mungu alikuwepo, lakini wewe ulikuwepo katika pumzi ya Mungu. Lakini na ile giza tunayoona ya kuwa ilitulia katika kilindi cha uso mati ikiwakilisha ufalme wa giza, ina maana ulikuwepo kabla ya mwanzo. Lakini giza haikuumbwa, ufalme wa giza haukuumbwa. Ina maana ufalme wa giza aliumba nani? Aliumba Ibilisi. Lakini akaiumba wapi? Ukisoma kwenye Ezekieli 28 mstari wa 15 kuendelea, unaona ya kuwa alitupwa Ibilisi kutoka mbinguni hadi pande za mwisho wa nini? Wa dunia. Maana yake kabla ya uumbaji, shetani alitupwa chini, lakini dunia ilikuwa ni ukiwa, dunia ilikuwa haina nchi kavu, dunia ilikuwa imefunikwa na maji. Shetani akaweka utawala wake chini ya maji, katika kilindi cha uso wa kilindi ya nini? Cha maji, akaweka utawala wake. Lakini ulimwengu gani? Ulimwengu wa kawaida. Mungu akaamua afanye uumbaji ili amweke mtawala hapa, ambayo angemdhibiti nani? Angedhibiti utawala wa giza na mkuu wa nini? Wa giza. Sasa hebu twende tuone mstari wa 26 na 27, sababu mama ya Mungu kuumba. Sema sababu ya Mungu kuniumba. Ukijua sababu ya Mungu kuumba, bila shaka hata shetani akitaka kukuua leo,
utakatata sana kabisa ya kuwa sababu ya mimi kuumbwa bado ijafanya nini? Haijatimia. Mpaka nikamilishe kazi niliyoumbiwa, hapo ndipo ninaweza kutoka ndani ya nyumba yangu, ninaweza kutoka ndani ya mwili wangu. Kabla ya kazi uliyoumbiwa kukamilika, naifungia roho yako ndani ya nyumba yake kwa jina la Yesu. Amen. Kabla ya kazi Mungu aliyekuletea hapa duniani haijakamilika, ninaifungia roho yako ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Unaona lolote ninalofungua hapa, ninalofunga hapa duniani na juu mbinguni imefanya nini? Imefungwa. Na lolote ninalofungua hapa duniani na juu mbinguni imefanywaje? Imefunguliwa. So nimefungia roho yako ndani ya mwili wako mpaka lengo mama ya Mungu kukuumba hapa duniani ipate kutimia. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Yule anayesema mimi lazima kazi ikamilike ndipo nitakapoondoka kwenye mwili wangu, sema haleluya. Haleluya. Tunapoomba, tunapoomba na kupitia neno la Mungu na Roho Mtakatifu anatufunulia, tunarudi katika asili yetu, tunarudi katika mapenzi ya Mungu, tunarudi katika lengo mama ya Mungu ndani yetu. Inawezekana ulipozaliwa shetani aliona potential ambayo Mungu aliweka ndani yako. Inawezekana Mungu aliweka kitu cha thamani sana ndani yako, lakini wale ndugu zako wakakiona wakasema kabisa, kwa nini awe mtoto wa fulani? Kwa nini awe mjukuu wa fulani? Kwa nini awe ni mjomba wa fulani? Dalila shaka, tuinyofue ama tuiharibu ama tuifunge. Wakakuingizia mabaya, wakakuwekea balaa, wakaharibu mipango ya Mungu ndani yako. Lakini jioni ya leo na habari njema ya kuwa Mungu anakwenda kuiumba tena upya hatima njema ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu anakwenda kukuumba tena upya kwa jina la Yesu. Amen. Mungu anakwenda kurejesha hatua na hatima zake ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Watakatifu wa Bwana, acha nikwambie, hakuna mtu Mungu aliyemuumba na mapungufu. Mimi nakwambia ukweli, ni shetani ameweka vitu vyake ndani ya watu wa Mungu ili watu hao wasifikie hatima yao. Inawezekana mpango wa Mungu mkubwa sana duniani, wewe ni sehemu yake, lakini shetani anajaribu kwanza kukudhoofisha, kwanza kuondoa lengo mama ya Mungu ndani yako. Lakini tunapokaa kama jioni ya leo, unaacha kazi zako zote, unatoka mikoa uliyotoka, unakuja katika mkoa huu, unakaa katika ibada, wacha nikwambie, yule yule aliyeumba vitu vyote na kukuumba wewe ndiye anayesema kupitia kinywa changu, nawe pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Pokea uumbaji tena upya kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akukumbuke kama alivyomkumbuka Ibrahimu na kumkumbuka Sara kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende tusome sasa, tuone lengo mama ya uumbaji. Na ukiamini jioni ya leo, utaondoka hapa umeumbwa tena upya. Naye sema na wewe, ni mtu mbishi aliyekuwa mbishi kweli kweli, lakini kwa macho yangu nimeona mambo makubwa sana. Kama nimewahi kuona Mungu akimfufua mtu mkononi mwangu, ni nini kisichowezekana kwa Mungu? Nimeona mambo mengi sana Mungu akifanya. Mungu anatenda mambo makubwa duniani kote. Wewe uliyoko hapa, je, ni zaidi ya hao kwa jina la Yesu? Kama mtu ambaye hajaniona ama aniona kwenye nafundisha hivi, anaweza akaombewa akapona. Wewe ambao una neema mimi kuwepo pamoja nawe hapa, sema napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Na mimi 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 napokea kwa jina la Yesu. Watakatifu, wakati wa kupokea na mimi sihitaji kuremba. Na mimi nahitaji kupokea. Hebu soma kwa jina la Yesu. Mungu akasema na kumfanya mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakatayari samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na kiumbe pia na kile chenye kitambaa cha macho juu ya nchi. Umeona Mungu anapomuumba mwanadamu, Mungu anatoa sababu mama ya kumuumba mwanadamu. Mungu alitoa sababu mama ya kukuumba wewe.
Mungu alikuwa na sababu maalum ya sisi wanadamu kuungwa hapa dunia. Jambo la kwanza, Mungu anashirikisha Utatu Mtakatifu kwenye habari ya kuumbwa kwako. Unatakiwa utoe yule mtu mume na mke, kama wewe ni mtu mume, ujiweke pale kwenye mtu mume. Kama wewe ni mtu mke, ujiweke pale kwenye mtu mke. Ndio maana akasema, anawaambia Utatu Mtakatifu jopo ile ya kuwa, nifanye mtu kwa mfano na sura yetu. Sema na nifanye, kwa mfano na sura ya Mungu, mapando na mabaya yeye nifanya, niwe mfano na sura ya Ibilisi, ibirike na kutoka, ibirike na kutoka, ila pando ya pando kwenye nafsi yako, ile pando kwenye roho yako, ile pando kwenye mwili wako, ile pando kwenye nguvu zako, ile pando kwenye mishipa yako, ile pando kwenye mifupa yako, ile pando kwenye nyama yako, ile pando kwenye mwili wangu, ile pando kwenye mwili wa kimwili, ile pando kwenye mwili wa kiroho. Imoke kwa jina la Yesu, imoke kwa jina la Yesu, ifanywe tena upya kupitia damu ya mwisho, kwa mfano na sura ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika ukamilifu ya Utatu Mtakatifu. Mifumo yote ya mwili wangu ikamilike katika jina la Yesu. Maombi haya Mungu anayetuongoza kuomba hapa, hata kija chini ya msalaba pale, inawezekana nisiombe. Naomba sasa hivi nimeunganika katika ufalme wa Mungu, ndio maana kuna nguvu kubwa sana ya Mungu inayetenda kazi. Na kunaporudi kwenye habari ya uumbaji, yapo maeneo mengi ambayo adui shetani ameharibu kwenye maisha ya watu. Shetani amefanya watu wengi sana watoke kwenye msingi wa uumbaji, ndio maana haupo jinsi hii ulivyotakiwa kuwa kwenye maisha. Ulikuwa na namna gani ukiwa mdogo? Ulikuwa umekamilika? Ulikuwa na matumaini kwenye maisha? Ulikuwa una matarajio makubwa sana, hata kwa wazazi, hata kwa ndugu, hata kwa taifa, hata kwenye ufalme wa Mungu? Mungu anayo matarajio makubwa sana na maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Makubwa yadirike na kukuhuisha tena kwa jina la Yesu. Amen. Baba shote yaliyo kufunika usionekane. Neno la Mungu linakuja kwa wakati wake. Mungu anasema na tumfanye. Mungu akasema na ikawa. Mungu akasema na ikawa. Mungu anasema sasa, anasema na inakuwa kwa jina la Yesu. Yote Mungu amesema kupitia kinywa chako, na yawe kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Wakati wale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambaa basi juu ya nchi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Umeona? Mungu anasema ya kuwa na afanywe mtu mume na mke, na afanywe mume na afanywe mke. Haleluya. Maana yake si eti afanywe mtu mume peke yake. Ina maana na afanywe mume na afanywe mke. Na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Anakamilisha kusema ya kuwa akawafanya mtu mume na mke kwa mfano wake. Ndio maana nafasiri kwa ajili yangu na kwa ajili ya mama yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu mwingine. Nini? Mungu anasema sababu ya kumfanya mwanadamu. Mungu alifanya mwanadamu ili awe mtawala kwa niaba yake, atawale pamoja naye. Maana yake Mungu awe katika makao yake ya kudumu mbinguni, lakini Mungu atengeneze ufalme wake hapa duniani, na katika ufalme wake apate kumsimika mtu mume na mke. Maana yake katika utawala hakupewa Adamu peke yake na Hawa. Hebu soma kipengele hicho. Akasema tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Si eti atawale
watawale. Ndiyo maana sema mimi ni mtawala. Mimi ni mtawala. Pamoja na damu ya mwisho ambayo ni kaka yangu, amekaa ndani yangu na kunifanya mimi nisiishi bali yeye aishi ndani yangu. Kama anaishi ndani yangu, naye ni mtawala. Maana vyote vilitishwa chini ya nyayo zake, vyote vitishwe chini ya nyayo zangu. Mabaya yote chini ya nyayo zangu. Mauti, kifo kwenye umri mdogo, na roho ya kuzaa mapema, kuanzia leo na kuishwa na kuumbika tena upya katika jina la damu ya Yesu. Na Mungu anasema amen. Hebu soma tena kwa jina la Yesu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye chapanda hata pia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hebu nimuulize mwenzako, je, umeumbwa kwa mfano na sura ya Utatu Mtakatifu? Muulize mwenzako. Hebu muulize tena, je, wewe ni mfano na sura ya Mungu? Muulize, je, mapungufu haya, mabaya haya, balaa zote hizo, je, ni mfano na sura ya Mungu? Watakatifu wa Bwana, maswali hayo ukiyatafakari vizuri, basi utaona kabisa ya kuwa kichumi kinachokusumbua si mfano na sura ya Mungu. Roho ya kuzaa mapoza, unafanya kazi kweli kweli, lakini unapata hela kidogo. Unafanya kazi kama tembo, unakula kama meno. Unapata fedha nyingi, lakini una chochote, una lolote. Nini maana yake? Umewe ni kweli, nia ya Mungu ilikuwa ni wewe kuwe mfano na sura yake, lakini je, wewe bado ni mfano na sura ya Mungu? Inawezekana ulikuwaga. Inawezekana ulikuwa mfano na sura ya Mungu. Je, bado wewe ni mfano na sura ya Mungu? Muulize, bado wewe ni mfano na sura ya Mungu? Nazama majicho lake kabisa moja kwa moja. Bado ni mfano na sura ya Mungu? Mwambie usikate tamaa. Jioni ya leo utarudi kuwa mfano na sura ya Mungu. Watakatifu wa Bwana, sikiliza. Kwanza, sisi ni muhimu sana mbele za Mungu. Umuhimu wetu inaonekana kwa kuumbwa kwetu sisi. Umuhimu wako inaonekana kwa kuumbwa kwako. Unaona, hakuna uumbaji mwingine ukiacha mwanadamu ambayo Mungu alishirikisha Utatu Mtakatifu, ambayo Mungu alitoa sababu ya uumbaji. Lakini uumbaji wa kwangu na wewe inafanya tuonekane ya kuwa mafanikio makubwa Mungu aliyepata kwenye uumbaji haikuwa ni kuumba nuru, haikuwa ni kuumba nini, mianga katika anga, haikuwa ni kuumba nchi kavu, haikuwa ni kuumba nini, kuumba mbingu, haikuwa ni kujaza anga na kujaza makusanyiko ya maji. Mafanikio makubwa Mungu aliyepata katika uumbaji ni pale alipomuumba mwanadamu, pale alipokuumba wewe. Sema mimi ni mafanikio makubwa ya kazi ya Mungu ya uumbaji. Hebu niambie, utafakari, ni kweli wewe ni mafanikio makubwa ya kazi ya uumbaji wa Mungu? Ukitafakari na ukapata jibu leo hii, mabaya yote yaliyokuwa yanasibu maisha yako unapata kuyavua. Ukitoka kwenye ibada hii utakuta umeumbika tena upya, utarudi kwenye asili yako, utaonekana kama ulivyoonekana. Lengo la Mungu kwako litatimia, na itimie kwa jina la Yesu. Amen. Watakatifu wa Bwana, Mungu yuko tayari kutusamehe na kutuumba tena upya. Ni kweli tumetenda mabaya, ni kweli babu zetu walitenda mabaya, ni kweli ndugu zetu walituuza kwa ibilisi, ni kweli koo zetu ziliuzwa kwa ibilisi. Ndio maana mabaya yetu siku za sasa hivi, hatujafanya kosa wala tustahili kupokea.
mabaya haya. Lakini mabaya haya ni matokeo mabaya ya familia zetu na koo zetu kufanyika kuwa na muunganiko na ibilisi. Sema najitenga. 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 Na muunganiko. Na muunganiko. Ile niunganisha. Na ufalme wa giza. Naitenganisha. Naitenganisha. Kwa baba na baba. Na muunganiko wa ibilisi. Naitenganisha. Kwa mama na mama. Na muunganiko na ibilisi. Na pale shote. Kwa sababu ya muunganiko. Na ibilisi. Na yaondoa. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu anipe nafasi ya pili. Mungu anipe tena. Mungu anipe hatima yangu. Mungu anipe hatima zangu. Mungu anipe kibali changu. Mungu anipe afya yangu. Mungu anipe mifumo yote mwili wangu. Ile kiume kipya tena. Kutoka pumzi ya Bwana katika jina la Yesu. Na Mungu anasema amen. Sasa watakatifu wa Bwana. Mungu anapata mafanikio makubwa pale ambapo ametengeneza dunia. Anapotengeneza dunia, anawapa mamlaka mtu mume na mke ili watembee waijaze hiyo dunia. Hiyo ni kwenye ulimwengu wa kawaida. Lakini Mungu mwana ama damu wa mwisho pia alipokuwa anarudi mbinguni kwenye makao ya kudumu ya Mungu, naye aliwapa wanafunzi wake waliokuwa ni mbegu njema waende katika mataifa yote. Nini? Wazaane kiroho, wawazae kiroho, wawafanye kuwa wanafunzi wake. Hii unapata kwenye Mathayo 28 mstari 19. Enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Utatu Mtakatifu. Mkiwabatiza kwa jina la Utatu Mtakatifu, maana yake ni ubatizo wa Yesu inayowafanya watu waingie na kurithi ufalme wa Mungu. Sema nimekuwa mwana wa ufalme wa Mungu. Maana mwanzoni tulipokuwa wana wa ufalme wa Mungu kupitia mtu mume na mke, bila shaka mtu mume na mke walidanganywa na nani? Na ibilisi, wakanyang'anywa kibali cha kufanyika kuwa wana wa ufalme wa Mungu, na wakawa ni wana wa ufalme nini? Wa ibilisi. Lakini Mungu kwa upendo wake mkubwa akaleta Adamu wa mwisho, Adamu mwingine, lakini si aliyetoka kwenye udongo bali aliyetoka mbinguni, ili yeye aache kuwa mwana wa Mungu afanyike kuwa mwana wa Adamu wa kwanza, ili sisi ambao ni wana wa Adamu wa kwanza tuliyefanyika kuwa wana wa ibilisi tufanye kuwa wana wa Mungu kupitia damu ya mwisho. Sema ninafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ingawa mimi nalikuwa mwana wa Adamu wa kwanza wa udongo, ambaye mabaya yote yalitenda kupitia kwake, mauti yalipata kupitia damu ya kwanza, laana zote, magonjwa yote, mapungufu yote yalinipata kupitia damu ya kwanza. Kristo akafanyika kuwa mwana wa Adamu wa kwanza, mwana wa Adamu, ili mimi kupitia kwake, yeye kama kaka, niwe mwana wa Mungu na mtwike mabaya yote. Maana si mimi ninayeishi, bali yeye anaishi ndani yangu. Atende madhaifu, atende magonjwa, atende laana, atende mabaya yote, nami napokea uzima. Maana yeye ni Roho anayetoa uzima katika jina la Yesu aliyetoka mbinguni. Na mtu mmoja aseme amen. Mbona sisi tunabadilishana na Yesu? Tunamtwika madhaifu yetu, tunamtwika mabaya yetu, lakini tunapokea roho ya kuhuishwa. Uhuishwe na kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Afya yako ihuishwe kwa jina la Yesu. Mifumo ya mwili wako ihuishwe kwa jina la Yesu. Viungo vyako viumbike tena upya kwa jina la Yesu. Uhai wako urejee tena upya kwa jina la Yesu. Amen. Bila shaka Mungu akatengeneza dunia, Mungu akatengeneza ufalme. Mungu alipotengeneza ufalme, cha ajabu, wote waliokuwa ni mbegu pamoja na mbegu iliyozaliwa walikuwa ni watawala. Mungu ni pendo.
Mungu akitaka mwingine awe mtawala wa mwingine. Ndio maana Adam hakuwa mtawala wa Hawa. Adam mtu mume alikuwa mtawala pamoja na mtu mke. Walikuwa watawala pamoja na uzao wake. Ndio maana Mungu anasema hivi, tumfanye mtu mume na mke kwa mfano na sura yetu, wakatawale. Wao wae watawala. Watoto wao wae watawala. Ingekuwa ya kuwa amepewa Adam kuwa mtawala na ibilisi alichukua kutoka kwake, maana yake ilikuwa imekwenda na maji. Ndio maana hakupewa Adam peke yake, hakupewa Hawa peke yake, walipewa wote. Ndio maana Mungu akasema hivi, aletu mwingine ambayo yeye akutoka kwa Adam, lakini naye awe ni moja kati ya wana wa Adam, lakini maana wote wamepewa utawala, na yeye awe ni mtawala na arejeshe ule utawala, nasi tupokee utawala tena. Sema napokea utawala tena. Ukipokea utawala, ukiona kitu ikeme, iambie tu mimi ni mtawala, kuna nafasi kwenye mwili wangu, nyamaza kwa jina la mtawala. Ukisema hivyo, ukisema hivyo, leo tunamwendea Yesu kama mwana wa Adam. Umeona ya kuwa Adam na wana wake waliyepewa kuwa watawala, Adam akaiuza huo utawala, lakini Mungu, maana alizota utawala kwa wote, akaleta mmoja tena, ambayo huyo mmoja alikuwa mkamilifu kama yule wa kwanza. Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni dude limebeba mume na mke, dude la pili libeba mume na Kristo na nini na kanisa. Ndio maana hebu soma sura ya pili haraka haraka, muda unakuwa mdogo sana, lakini hebu twende, soma sura ya pili, anza mstari, anza tu mstari wa kwanza, anza tu mstari wa kwanza. Mungu ni mwema sana na Mungu anataka kutenda mema. Endelea kwa jina la Yesu, soma kwa jina la Yesu. Amen. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Umeona sasa, mbingu na nchi na jeshi lake lote imepiga watu wengi sana chenga, wengi wakajua ya kuwa jeshi la mbinguni ni nini? Ni malaika. La hasha. Unaposema mbingu, unasema ile anga ambayo Mungu aliumba katika siku ya pili ya uumbaji. Mungu ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Kisha Mungu akasema paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji yaliyopo chini yaliyopo juu. Maji yaliyopo juu akayapeleka juu, yakatengeneza mawingu. Na nafasi hiyo kuanzia juu ya maji ya chini mpaka mawingu, Mungu akaleta mbingu. So unaposema Mungu akaumba, ukisema kuwa mbingu na nchi na jeshi lake lote, maana yake dunia sehemu ya juu ambayo ni mbingu, na dunia sehemu ya chini ambayo imebeba makusanyiko ya maji na nchi kavu. Ndio maana jinsi unavyopokea sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Anga, akaumba na nchi kavu na makusanyiko ya maji. Akaumba nchi ya juu na nchi ya chini. Ndivyo nini na jeshi lake. Unaposema jeshi la mbingu, maana yake nini? Unaposema jeshi la mbingu, imebeba wanyama wote ama ndege wote wanaejaza mbingu. Unasema na nini? Na mianga iliyofanywa katika anga, ambayo ni jua, mwezi na nyota, na wale viumbe vyote vinavyoruka katika anga, hao ni jeshi la mbingu. Jeshi la nchi, maana yake ni viumbe vinavyokaa katika nchi kavu ambao waliumbwa katika siku ya sita, na viumbe vinavyokaa ndani ya maji ambao pia ni nchi. Nchi imebeba makusanyiko ya maji na nchi kavu. So jeshi la nchi maana yake ni viumbe vinavyokaa katika nchi kavu na makusanyiko ya nini? Ya maji. Sema amina kama uko pamoja nami. Amen. Sema tena amen. Amen. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Bila shaka Mungu alibariki siku ya saba na kustarehe. Maana yake Mungu hakupumzika siku ya kwanza wakati wa kazi.
Mungu akupumzika siku ya pili wakati wa kazi. Mungu si goigoi apumzike wakati wa kazi. Ndio maana tujifunze kwa Mungu. Mungu alipumzika baada ya kukamilisha kazi. Ndio maana si kila wakati ni wakati wa kupumzika. Kapige kazi mtoto wa mtu, alafu uwe na wakati wa kupumzika. Mungu akafanya uumbaji. Anakamilisha uumbaji na kwanza kutazama uumbaji. Anaona kwa kila alichokifanya kilikuwa nini? Kilikuwa ni chema. Unapofanya jambo lolote kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu mwingine, ifanye katika ubora wake. Maana unapoifanya kazi, unafanya ibada. Maana kazi ni ibada. Mara ya kwanza kazi, hatuoni kazi kama njia ya kupata mapato, kama njia ya kupata maisha. Kazi ilikuwa kama ibada. Mungu anafanya kazi kana kwamba anafanya ibada. Anakamilisha kazi katika siku sita. Siku ya saba anapumzika. Mungu akupumzika kabla kazi kukamilika. Ndio maana unachofanya kwenye maisha yako, ifanye kwa bidii zako zote, itapata baraka za Mungu. Kuna mtu mwingine anataka maisha yake abarikiwe, abarikiwe, lakini ya kwake yenyewe haikamilishi kwenye kufanya. Ya mtu mwingine haikamilishi. Hata biashara, hata kazi ya mtu aliyekuwa kufanya, hata kazi ya Mungu tumefanya, tufanye kwa ukamilifu. Hapo ndipo yeye aliyepumzika baada ya kukamilisha kazi atabariki kazi ya mikono yako. Unapokamilisha kazi na kupumzika, wakati wa kupumzika kwa jina la Yesu. Amen. Kuna usiri mtu anayefanya kazi usikamilishe. Kumbe kuna wakati mwingine kazi zetu zingine hazijabarikiwa kwa sababu hazijakamilika. Hatujazifanya kwa uaminifu. Hatujazifanya kwa ukamilifu. Nenda ukafanye kila kazi kwa ukamilifu. Na inapofika wakati wa kupumzika, pumzika baada ya kukamilisha kazi. Naye muombe Mungu ambayo ni mkamilishaji wa kazi, aliyekamilisha kazi zake, ili sasa abariki kazi yako iliyekamilika. Sema bariki kazi yangu iliyekamilika. Bariki kazi yangu iliyokamilika. Hapo najilaza mtoto wa Mungu, zile kazi zako ambazo hazijakamilika, yakamilishe. Yakamilishe. Kila kitu Mungu anataka ifanye kwa ubora. Hebu nitazame. Ninapoongea kama chereko chereko. Amenifanya je, anifanya vizuri? Je, wewe je? Wewe tazama, hii ardhi tumekanyaga imekamilika hajakamilika? Je, bahari inavuka mpaka nakuja huku? Amerekea mpaka bahari mpaka wewe. Analisha ndege wa angani, wanalima wapi? Analisha tembo. Wewe ukimwekea tembo hata za gunia tano hali amalizi. Tembo wako kundi wako 100, chakula unaye kula anawalisha walishi. Hebu tumpigie makofi yeye. Analisha tembo atakuinua wewe. Analisha tembo atakuumba tena upya, utakuwa mkamilifu kwa jina la Yesu. Amen. Ondoa hofu. Ondoa mashaka. Macho yako yelekee kwake. Waseme walisemalo, lakini kesho watamshukuru Mungu pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Watamtukuza Mungu wako kwa jina la Yesu. Watasema kweli anaye Mungu wa kweli kwa jina la Yesu. Kwa yote amekuja kwenye maisha yako ili jina la Bwana litukuzwe na nafasi yako ikupeleke juu kwa jina la Yesu. Amen. Unapoona changamoto limekuja kwenye maisha, hiyo ni ngazi inayokupeleka juu. Hiyo ni jile unayekanyaga na kufuka ngambo ya pili. Usiogope. Sema sitaogopa. Sitaogopa. Maana yeye yuko pamoja nami. Maana yeye yuko pamoja. Sitafadhaika. Sitafadhaika. Maana yeye ni Bwana Mungu wangu. Maana yeye ni Bwana. Atanishika kwa mikono yake. Ataniongoza katika njia ya haki. Naye atajitukuza ndani yangu katika jina lililotukuka. Na mtu mtaseme amen. Amen. Atakushika kwa mikono yake. Ukiona sehemu ambayo pamekuwa ni kiza kwenye maisha, jua ya kuwa asubuhi yako imeshafika. Asubuhi yako imefika. Asubuhi yako ifike kwa jina la Yesu. Asubuhi yako ifike kwa damu ya Yesu. Asubuhi yako ifike kwa jina la Elohim. Asubuhi yako ifike kwa jina la damu ya mwisho. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu na hizo kuu. Watu waje wapone tu alafu sisi tuzipone. Mungu atakuwa na huruma kwetu. Tuangaike tu watakatifu wa Bwana, watu wapone tu, wachapane lapa. Haiwezekani. Tumehenya, tumesota, lakini si lazima tufunge.
Tunao nafasi yetu ya baraka. Tunao nafasi yetu ya kuishi maana. Tusingekuwepo angekwenda wapi? Angefikia wapi? Hata sasa pamoja na mabaya tumefanya. Lakini mtoto akinyea mkono na ikata, unaiosha. Mungu aoshe mikono yetu. Na iwe safi kwa jina la Yesu. Mungu atuoshe tu na safi kwa jina la Yesu. Amen. Atuoshe na tumbike tena upya kwa jina la Yesu. Amen. Atushike vizuri kama mzazi anavyokumbatia watoto wake kwa jina la Yesu. Amen. Bado tunao nafasi ya pili ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Tunao nafasi na nafasi ya kupeleka bandari ya salama kwa Yesu. Sema amina. Tunao nafasi ya kupeleka Tanzania kwa Yesu kwa jina la Yesu. Tunao nafasi ya kupeleka Afrika na dunia mbele za Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Watakatifu wa Bwana, sisi ni watu muhimu sana. Umuhimu wako ni kwa sababu Adamu, watakatifu wa Bwana, Adamu hakupokea sheria. Sheria kuanzia kwa Adamu mpaka kwa Musa, sheria ikuwepo. Wana wa Israeli wakapewa sheria za Musa wakazikataa. Tumepata haki ya neema, si hata sheria. Neema ambayo ni injili, ambayo ni sheria ya ufalme wa Mungu. Je, kuna andiko ukisoma unaweza kuogopa? Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya pili, eti wale ambao walikuwepo kabla ya sheria watapotea pasipo nini? Pasipo sheria. Ala, watapotea pasipo sheria. Waliokuwepo wakati wa sheria, si wanaesikia sheria bali wanaetenda sheria, wanaeishi sheria, hao ndio watakaopata kuhesabiwa nini? Haki. Sisi tumepata neema ya Adamu wa pili. Adamu wa kwanza mwenyewe hakupata hiyo neema. Hakupata hiyo neema. Nini? Tunayo neema. Kuna sehemu iliyoandikwa kwa Adamu alipata neema. Ina maana kama alipotea, alipotea. Lakini Adamu wa kwanza, sijui niseme nini, lakini sababu gani Adamu wa pili awepo ama wa mwisho? Adamu wa kwanza yupo? Adamu wa kwanza yupo? Adamu wa kwanza hayupo. Adamu wa kwanza yupo. Mtu wa kwanza hayupo. Mtu wa kwanza alipotea pasipo sheria. Alipotea pasipo neema. Ndio maana hakuna sehemu ambayo inahesabiwa Adamu haki wa kwanza. Hakuna sehemu ambayo tumeonyeshwa ya kuwa ile miaka 900 na ngapi na 30 aliyeishi Adamu wa kwanza, ya kuwa aliishije. Kama aliishi maisha mazuri, kwa nini tamkwe habari ya wake na wajukuu wake Enoko? Ye, mbona sitamkwe katika habari ya mema? Kwa nini tamkwe jukwaa kama Nuhu? Maana yake Adamu wa kwanza alipotea pasipo sheria. Ili Adamu wa pili aletwe, Adamu wa kwanza nafasi yake haipo. Tunakombolewa sisi katika Adamu wa pili. Ndio maana sisi watakatifu wa Bwana tunayo baraka. Maana Adamu huyu wa mwisho alifanyika kuwa ndugu yetu. Alifanyika kuwa ndugu yetu ili apate kutukingia kifua. Akukingie kifua kwa jina la Yesu. Akukingie kifua kwa jina la Yesu. Abebe matatizo yako kwa jina la Yesu. Abebe madhaifu yako kwa jina la Yesu. Abebe maisha yako na kuinua juu kwa jina lake. Amen. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Naiacha hapo lakini naiendeleza siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Watakatifu wa Bwana, jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu ndio somo. Lakini Mungu ameturudisha katika habari ya ufalme. Ingawa sisi ni raia wa Tanzania, lakini lazima tuwe wana wa ufalme wa Mungu. Lazima tutawaliwe na ufalme wa Mungu. Nenda ukasome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho.
utaona kabisa ya kuwa sisi ni watoto wadogo. Watoto wadogo wanajikua na kufanya makosa. Lakini bila shaka mzazi hata kama kimlaba bakora mtoto, anamrudi mtoto. Ndio maana Bwana akurudi kwa jina la Yesu. Bwana arejee kwako na kuwa na mahusiano mazuri na wewe kwa jina la Yesu. Bwana akukamilishe tena kwa jina la Yesu. Utaona habari ya upendo. Taongelea habari ya upendo na kuongelea habari ya msamaha na dhambi sana kwenye jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu ili watakatifu wa Bwana. Ujue kabisa kuwa ni wapi ulipokosea. Ni wapi ulipopotoka. Na kila mabaya tunayetenda mshahara wake ni nini? Ina maana kuna maeneo ambayo kuna tumekufa. Unaweza kuta kabisa kuwa ulifanya makosa katika eneo la mapato, umekufa kimapato. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Inawezekana ni habari ya kazi, kufanya kazi, umekufa kikazi. Inawezekana ni habari ya watoto, umekufa kwa watoto. Inawezekana ni habari ya kumtumikia Mungu, umekufa kineno. So tunahitaji neno andiko huwa andiko huisha. Tunahitaji neno la Mungu litokuishi. Tunahitaji neno ambalo ni Kristo, yeye ni ufufuo na nini na uzima, tunapomwamini tupate kufufuliwa. Maeneo yaliyokamatwa na mauti yapate kufufuliwa. Viungo vyako vifufuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Mikono yako ifufuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Kifua chako kifufuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Viungo vyako vya siri vifufuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Uti wa mgongo ufufuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Mifupa yote ifufuliwe kwa jina la Yesu. Mapafu yako yafufuliwe kwa jina la Yesu. Mapafu yako yafufuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Mikono yako yafufuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Bila shaka katika kusema Mungu vitu vikaumbika. Katika Roho Mtakatifu kusema kupitia vinywa vyetu vitu vinapata kuumbika. Kwa macho yangu ninaona mengi. Ni jasiri kwa sababu sijawahi kuona kilichoshindikana. Hata wewe ni shahidi ya kuwa yaliyoshindikana maeneo mengine yote yalipofikishwa hapa, Bwana aliyawezesha kuyawezesha. Na ya kwako ayawezeshe, maana huu ni wakati wako kuvuna kwa jina la Yesu. Amen. Nani mwenye neno kabla sijamshukuru Mungu maana? Nianze na wewe. Amen. Kwanza swali kuhusiana na kwenye imani ya watu wengine. Usitaje imani ya watu wengine, taja tu imani ya watu wengine. Wao wanaamini kwamba majini wameumbwa na Mungu, tena wameumbwa na moto. Wameumbwa na moto. Ehe. Kipindi ambacho mimi nilikuwa nimetoka nikaka sehemu nipenda. Nilikuwa nakalisha maruani. Ehe. Wakimuuliza yule ambaye alikuwa kichwani, anasema kwamba mimi nimetoka. Sasa akishasema hivyo, anasema huyu ni jini mzuri. Inabidi huyu ukae naye au yani tumweke naye vizuri ili awe anakulinda. Mpaka akatokea habari za kulipa ni kumalisha pete ukae, lakini mambo yalikuwa bado yanaendelea. Je, kuna ukweli kwamba ni kweli Mungu aliumba majini? Na kama Mungu hajaumba, je, hayo majini yanatoka? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisikilize watakatifu wa Bwana. Unavyosema Mungu wa ulimwengu wa madunia ina ni nani? Aseme ni Mungu yupi aliyeumba? Hata ukisoma kwenye ile Zaburi ya 87 mstari wa ngapi? Wa 6. Nyinyi si miungu. Hata wanadamu ni miungu. So kinachofanyika ni hivi, Rahma. Hakuna majini wazuri wala majini wabaya. Kuna majini wanayeteketeza mtu moja kwa moja. Kuna majini wanayeteketeza mtu taratibu taratibu. Kuna kifo kinachomkatisha mtu papo kwa hapo. Kuna kifo kinachomtafuna mtu taratibu. Kuna sumu inayomuua mtu papo kwa hapo.
kuna sumu inayemtafuna na kumua mtu taratibu. Zote ni nini? Hakuna sumu liye baya. Hakuna mauti liye nzuri. Hebu nionyeshe mtu anayesema kuna mauti mauti nzuri. Kuna mauti nzuri? Eti kalala tu kamuka amekufa. Wanalia watu wali. Mbona wasiseme ah, fulani kafa kifo nzuri? Hebu tushukuru. Ewe. Hata kama angekufa kimya kimya, watu wangelia. Kinachofanyika nini? Niletee huyu anayesema majini mazuri nimwekee mkono uone kama majini haya yapandishi na kutoka. Huyu anayesema majini mazuri leo mlete tu, inyoshie mkono kichwani mwake uone kama arudi. Nisikilize. Shetani hawezi kumtoa shetani. Shetani akimtoa shetani, basi ufalme huo umefitinika. Ndio maana nasema hivi. Shetani hawezi kumtoa shetani ndani ya mtu. Shetani lazima jenge mazingira ya shetani kukaa ndani ya mtu huyo ili ule ufalme uendelee kutenda kazi ndani ya mtu huyo. Ndio maana nasema hivi. Watu waliopewa majini mazuri ya kutafuta pesa, majini hayo yaligeuka na kutafuna watoto wao na wake zao pamoja na wao. Hao majini gani? Mazuri hayo. Ah bwana, majini haya ni mazuri, yanaleta utajiri, yanakuletea utajiri na tajirika, mtoto wa kwanza wanamtafuna, wa pili. Majini mazuri anaweza kaangamiza mtu na familia yake. Hakuna jini mzuri, hakuna pepo mzuri, hakuna pepo mzuri, hakuna mganga mzuri, hakuna mganga anayeweza kutengua pasipo kuweza kutega. Maana anatengua, maana hakuna mtu aliyemletea fedha nyingi, anaweza kutengua, lakini pia hawezi kujua kutengua pasipo kuweza kutega. Ndio maana anayetengua ndio huyo huyo mtu akimzunguka na hela nyingi anatega tegi. Anakata mtama kati mtama. Anajuaje kutengua pasipo kujua kutega? Maneno hayo ni, ni njia, ni chambo ya kupata watu. Ndio maana wewe ulipewa mashetani wazuri. Ulipewa mashetani wazuri. Lakini ulipokuja kwenye maombi, wale mashetani wazuri walisemaje? Walikufanya wewe usipate kwa kwenye mahusiano wala usipate kuzaa watoto. Sasa kuna uzuri gani hapo? Shetani ni shetani, hana wema na mwana. Na je, sasa hivi walipotolewa hao mashetani wazuri, umependezwa japendeza? Je, unaonekana uonekane? Hakuna shetani mzuri hata ngapi. Hakuna jini mzuri hata ngapi. Hao majini ambao anawekwa ndani ya watu, nikiwakurukusha wanaondoka. Mlete huyo mganga niwekee mkono uone. Nasema hivyo takatifu kwanza. Wajinga ndio wafanyiwa nini? Mimi nikijenga ufalme wa giza, mimi si mtumishi wa Mungu. Mimi mtumishi wa shetani. Ndio maana ufalme wa Mungu umejificha sana. Si kila anayesema Bwana Bwana ni wa Yesu. Si kila anayetabiria watu ni wa Mungu. Si kila anayetoa mapepo ni wa Mungu. Si kila anayeita Yesu Yesu. Watu wametumia jina la Yesu lakini matendo ya. Ndio maana aliye wa Mungu hawezi akachukia ndugu yake. Hawezi akasema nampenda Mungu asiye mwana, alafu anachukia nini? Ndugu yake anayemwona. Ukichukia mwanadamu yoyote, wewe ni wa shetani, si wa shetani. Penda nini watoto wadogo. Watu waliopewa majini ya kulinda ya kuleta mali, wao unawajua, hata wao unawajua. Wapo. Hawakusambaratika. Waliyepata, waliyekwenda kwa babu. Kuku akapewa mahindi, kuku akaringa, kala mahindi si mawili. Alafu aje kuku bwana, nuksi wewe. Babu anakuambia, "Hebu mjukuu wangu aomba tu kwa sababu kuku mwenyewe anaweza akadonoa kamoja kameshiba." Asema karushe rushe mahindi. Anatoka jogoo, si jogoo kapepo hapo. Kajini yako kana madoido kweli kweli. Eti kala maini, kala matatu, anakwambia mjukuu wangu miaka mitatu. Kwa Mungu, Mungu akisema ubarikiwe ni ya kudumu, si ya kudumu. Kwa Mungu akikubariki na nguo anataka uvae usivae. Lakini kwa babu uweze kuvaa kiatu kizuri. Shetani ana ujinga huo. Wewe upendeze. Wewe vaa vizuri. Wewe ule ushinde. Ule na kuku. Ana ujinga huo shetani. Ana ujinga huo.
anafanya kazi yake. Ndio maana kaa mbali na shetani kwa jina la Yesu. Kaa mbali na majini, hakuna wazuri bali kuna majini mabaya wote. Wakati ya kiomba hapa, mama pale anasimamia. Mama yupi? Kaja kasimama hapo. Kwa na nyoka mkubwa sana. Hiyo nyoka mara kidogo ilipokuwa imesimama kwenye kona. Akasema mimi leo naondoka. Kaondoka naye, ameenda kwa naye huko. Bila shaka ameondoka, sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Nimekombolewa. Nimekombolewa. Kwa nguvu ya ibada ya leo. Imenikomboa. Na uzao wa tumbo lako. Muunganiko kati yangu na mama mkwe. Muunganiko kati ya mama mkwe na uzao wa tumbo lako umevunjika kwa jina la Yesu. Ingia Bwana na makofi makubwa. Hii imevunjika. Imevunjika na kuanzia sasa ninaifuta na kuangamiza mabaya yote. Muunganiko naitenganisha na wao, natenga ukuta moto ya kuwatenganisha na mama mkwe na huyo nyoka, na wakusanya wote na watupa kuzimu na kuwafungia siku ya hukumu ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Hebu makofi kwa jina la Bwana. Kupitia neno imedhihirika, na ndio hiyo hapo kilichobaki kinatoka. Yale yale mchungaji alikuwa anasema ndio hayo hapo. Unaweza kadhani yeye anakata maji, kumbe mama mkwe ndiye anakata maji ndani yake. Anakata maji kama mamba. Mama mkwe anaingia ndani ya mtu alafu anakata mamba kama ana akili nzuri. Wewe. Weka dada mzuri huyo anakaje pombe wewe. Hakuna kitu kama hicho bwana hizo kuu. Lazima kila kitu kinyoke. Sema kila kitu lazima kinyoke. Ndiyo faida ya kukaa kwenye ibada kama jioni ya leo na mvua zinanyesha. Wakati jua inapunga, Mungu alitembelea bustani ya Eden. Akutembelee wewe kwa jina la Yesu. Amen. Akutembelee wewe kwa jina la Yesu. Amen. Mtu mwingine mama rakaraka. Yaani mimi nakwambia. Neno lile somo lile kwa nafundisha nimepeleka sehemu nyingine kabisa. Nili takwa kufundisha, si nilicho kufundisha. Amina. Tangu maombi ya jana, umeendelea kujisikia vibaya sana kwa Mungu. Unaendelea kujisikia vibaya, umeendelea na udhihirisho yanayodhihirika na kutoka kwako. Alafu nilipofika kazini, walikuwa kaniambiaje? Ile mtoto niliyekwambia anashirikiana na bibi yake kuwafanya wanafunzi wasiwe na akili, kufanya yani wao anashirikiana bibi yake wanafunzi wafeli. Anataka afaulu yeye tu. Leo kaja kwa akawa na sura nyingine tofauti na jana baada ya maombi. Bila shaka ile sura aliyokuwa anakuja nayo iliyokuwa anakuja nayo ilikuwa ni sura ya kichaa. Iliyokuwa inamfaa na kupaa walimu na kupaa watoto wengine. So sura aliyokuja nayo leo ni sura nzuri, na mimi nataka akae kwa akae afanye mtihani asifukuzwe shuleni. Mwambie mwalimu mkuu kwa bishop amesema mtoto asome. Amina. Lakini kupitia wewe nitaomba mtoto huyo atakaa vizuri. Watoto watafanya vizuri, watapita mtihani, utashambuliwa wale walimu waliokuwa wanashambuliwa, hawatashambuliwa. Na kama itani lazima utakuja mpaka kule shuleni. Hebu tupigie Bwana makofi. Acha vinavyotoka hivyo vitoke. Kama hii sasa hiyo wakati unaendelea na maombi hapo, nimejisikia vibaya sana, nikaishiwa nguvu. Tumboni hivyo na kichwa hiki sehemu hii jinsi anavyotetesa wote. Yaani kimwamini hivi kwa muda huu nitakao kama dakika 15 mwingine naye ataumwa hivi. Alianza sangu unanyuma mimi mkuu wa kulia kwenye kisigino. Na mwalimu mkuu naye anaumwa hivyo hivyo. Bila shaka kwa sababu mtoto huyu anawakomesha. Yeye ni mkomesha. Anawakomesha, lakini mtoto huyo sasa hivi naye amekomeshwa. Amina. Amen. Lakini asifi naye apite mtihani kwa jina la Yesu. Awe mtoto mzuri atakaye kuwa na ushindi wa Mungu kwa jina la Yesu. Kinachokuwa kinaendelea hapo kuishiwa nguvu si wewe. Ni ile nguvu unapoona ninapohubiri. Roho Mtakatifu akihubiri ndani yako. Unapojisikia vibaya pale, manake ni udhihirisho ile roho iliyokuwa imekamata. Ndiyo inaishiwa nguvu, inataka kuondoka. Haleluya. Wewe ushike nguvu kwenye ibada, unafanya mchizo nini? Wewe. Si wewe. Na unapofunguliwa unajisikia vibaya zaidi, kwa sababu udhihirisho huo si wewe tu, walimu wote, watoto wote.
na mimi wa mtoto nataka umpende. Mfundishe kuliko wengine wote kwa jina la Yesu. Na ananipenda. Kama alikaa. Sasa kupende kwa sababu una kitu kizuri. Kama moja ameshafika. Yaani hata ukimfukuza aondoke. Kama moja ameshafika aondoke. Msaidie mpende mfundishe. Yaani wewe ndio mlango wa mtoto yule kukomolea. Umeona hiyo sura aliyokuja nayo leo? Zile sura ya jana na siku zote. Tayari mwana anaanza kufunga. Ataungana na wewe. Siku zinakuja usione hiyo hey. Kitu watu wanayeona Mungu afunge macho yako hiyo. Ehe. Amemuona mwanamke wake na nyoka inaondoka. Bisho yani naletwa ile picha ile nyoka katika kichwa chake. Alikuwa ni mrefu lakini sio yani ni mrefu hapa diaka. Lakini alikuwa na kichwa kadogo alikasimamisha kama ananiangalia muda mfupi pale kichwa kanalijia kwa nini. Hiyo imeondoka na huyo nyoka naye katupa. Ilikuwa hajatupa kule kuzimu sasa naye katupa kule. Tokea. Tumeshinda sasa itakuwa kazi, itakuwa moto wa taa. Hutaamini utakachokiona. Hutaamini utakachokiona. Tulikuwa tunapasuka, tunaridhikiwa, tulikuwa gizo hili limeishia hapo. Lakini mtihani huo umepita. Tarajia kuona makubwa sana kwa jina la Yesu. Tarajia kuona makubwa sana kwa damu ya Yesu. Amen. Mimi naomba sana. Nashukuru jina lako. Kwa yote uliyetenda katikati yetu. Bwana, kundi hili ni wale baba wa rema. Uliyewajua na kuwachagua hata kabla. Ya msingi ya ulimwengu jawekwa. Bwana, nawarudisha wote katika msingi huo. Kwa baba wa rema, wao kwa pumzi yako. Ukatoa mavumbi, ukamtengeneza mtu mume na mke. Ukapulizia pumzi yako. Wakawa nafsi hai. Watu hawa wawe nafsi hai. Viungo vyao na mifumo yote ya mwili wao. Viungo vya roho na viungo vya kamwili. Hatua zao, vibali vyao, uzima wao, maisha yao. Na taifa letu, na viongozi wetu, na mataifa yote, na dunia yote Bwana. Iwe nafsi hai, pumzi yako Baba, itamalaki katika anga, inchi na makusanyiko ya maji. Na Baba iwe mwanzo mpya, kwa Baba uamsho, Baba inaanzia katika eneo hili, itakaye badilisha dunia na kuelekeza katika ufalme wako. Nasema asante Baba, maana kuanzia sasa tulichokipokea Baba kwenye ulimwengu wa kiroho na idhirisha Baba katika ulimwengu wa kawaida. Nafunga mauti na kuzimu wote na wafungia ndani ya nyumba zao ama miili yao. Na Baba waishi miaka mingi, wafanye kazi uliyokusudia katika maisha yao. Wale vyakula vyao na kushiba, wanywe maji na kiukana, wale na kupata usingizi mzuri, biashara zao zinawili, kazi zao zifanikiwe, wakipiga hatua na mishahara ikiongezeka. Na wote Baba wa rema aliyeshindikana katika maisha yao yapate kuwezekana kabla mwaka hujaisha. Na katika jina la Elohim, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Basi weka mikono pamoja kwa ajili ya Elohim. Kwa ibada yetu ya Jumatano. Basi nitakuwepo kesho.